Senior Dave TV. Yes, my great fans, we are still trying our best. Na ile tunaweza sema. Baba Sam bado tunangangana. Dakore to me, naweza nikasema ya kwamba champe. Officer amefika? Yes. Okay. Sawa, so guys, officer ndiye ako na kesi ya Baba Sam. You are trying hard vile tutaweza kufanya at least tuweze kumpata Baba Sam. Kama walimzika ni kweli tumpate aperekwe mochali na maybe soso yake Sam amchukue aende amweke pahali ambapo inafana. Kama basi hawako mzika watuambie kweje walimpeleka. So my great fans, officer alikuwa amepiga simu na akasema ya kwamba ako jiani anakuja. I'm still waiting him. Na nimesikia champe amesema ni kama amefika. So I think this also good. Kama ningepiga simu, I confirm very well. Nijue amefika wapi na mambo iko vipi. Sidio fans. Yes. So guys, Let's see what will happen. Unamuona hapo Kevo? Kama hajafika bado? Okay. That's good. Acha nimpigie. Sikia amefika wapi. Yes, mister. Niaje? Hello? Yes. Uko aje? Niko salama sana, hata nafikia hapa kwako. Ndio nashuka hapa kwako. Okay, sawa. Juu niwe na ngoja juu ya venye ulikuwa umeniambia. Yes. Niko na hao watu. Okay, sawa. Sawa, asante. Sawa. Okay, shukrani. Haya. Thank you. Yes, I think ndiye huyo. Yes, my guys. Yes, sir. Yes, sir. Habari yako? Uko salama? I'm good. Yes. Yes. Njema? Yes, yes. Yes. Kabisa. Mimi niko best. Habari ya masiku? Niko best. Yes. Hata mimi niko salama. Kijana ako hapa? Amefanya nini uso? Wewe kijana? Nianguka na dugi. Yes. Okay. Niambia sasa. Mimi nagoja bado uniambie venye tutapata Baba Sam. Najua pia huyu kijana ako na missment sana kwa back. Nimeanza safari. Vile tuliachana the other time. Huyu nani huyo? Nilikuwa nimekuja na huyu kijana. Yes. Nataka tufanye follow up. Ya, unakumbuka penye tuliachia? Na wale wafungwa? Yes. Au wenye tuliweka ndani? Tulipeleka cell? Yes. Na nimekuja na hao. Okay. Nimekuja na hao. Nimeambia fisa baada wa nini hapo. Okay. Kwanza tukiwa tunasema 1, 2, 3. Okay. So nilikuwa nataka at least tuwaoji for the first time. Shago. Alienda Shago? Nimeambia Toa viatu wewe. Natoa viatu. Kama ofisa anatoa viatu wewe. Watu wengine wako na nini? Changamoto ziko mingi. Ama unanuka miguu. Uwezi sema hiyo. Yeah. So lakini Kevu angaliange bana. Sasa senior, guni hapa. Wacha tufanye hiyo kazi kwa haraka sana afisa. Yes. Leta au vijana wawili au huyo mzee na nini? Yes. Let's go here. Chukua nini? Yeah. That umesajipanga. Nimesajipanga hata kwa nini? Ngia huko. Wewe kaeni chini. Kaeni chini. Hii officer. Chini. Gani? Umejipanga. Umejipanga. Lazima tupate justice. Yeah. Huyo Baba Sam. Wa. Thomas. Yeah. Thomas Bogwa.
Nilikuwa naona senior. Hata si. Eh, ona tai kuingia. Ah, huyo huyo aingizwe. Unajua huyo alikuwa ameniniwa. Kaa hapo karibu, kaa hapo nini. Ah, si nisiki vizuri. Bona mnajifanya fanya hapo. Sijui nikikaa hapa we director nitakuwa sawa ni tukiwa hivyo. We songea na huko. Songea, songea, songea. Ama mkae kwa kiti, kaeni. Kaeni juu, kaeni kwa kiti. Kaeni kwa kiti, we mzee kaa kwa kiti. Wamekuliwa na kuguni wakasikia utamu. Songe na pale kwenye nini mnaweza onekana. Wa. Gai. So kama hawa hawa. Asini hapana, usinini. Huyu umejua sasa unapiga na huyo ndiye akona kesi. Ameni stua bana, ndio tabia alifanya. Sasa sini ya? Nimeona. Yes. Sikuwa nataka nifanye hii kesi, nifanye nianze hii follow up na hapa. Mhm. Sipokuwa mambo ni mengi kwa ofisi. Yes. Na nilikuwa nataka kwa maana ni kitu ambacho ilianza na mambo ya media. Nilikuwa nataka ianikwe kila wakati kwa kila ambacho tunafanya. Na hope unafanya hiyo kazi vizuri. Isikuwe kazi ambacho bado unafanya cuts and water view. Kama nitapata hiyo tutakosana. Ndio maana nimeamua nilete hii kesi hapa. That's good. Naona? Yes. Sasa ufanye kazi yako as a journalist. Yes. Unanielewa? Fanya kazi yako. Ukue kio kwa jamii. Ni kweli. Mimi nasimamia hapa. Jamii jione. Yeah. How these stupid men. Yeah. Sasa nashukuru sana venye tulianza, tumecooperate all the way since tuanze hii. Tumecooperate na lazima tutapata haki. Na unabeba kibeti. Unaona? Ama bado unamdai? So hapa tuko. Kijana, hebu nisaidie na hapo kwa bagi yangu nisaidie na nini hapo? Nisaidie na kitabu changu. Wewe kijana, ulisema unaitwa nani? Naitwa majina kamili ya kitambulisho. Eh. Naitwa Darito. Darito. Oh. So, wewe ndio sasa unachimba mkichimba watu, si ndio? Mimi napewa kazi. Eh? Nikipewa kazi ninafanya. Eh. Hiyo ndio kazi yenu. Kijana mdogo, hiyo ndio kazi yenu. Complainant, complainant ni jina yako kamili ni Sambogo. Mbogwa. Mbogwa. Mbogwa ama Mbogwa. Wewe mama, sasa hapa tuko katika nataka tuelewane. Mnanielewa? Nataka tuelewane. Na kile ambacho utasema hapa ndio nitatumia hadi mwisho kwa koti. And will be when I will be submitting the report, it will be used. Whatever you said will be used against you in the court of law. So I want you to be very, very much cautious with this one. Mama, hapa sasa tuko mchezo. We, huyu mzee alikuwa anasema anaitwa nani? Huyu alikuwa anaitwa FH. Wewe ndio FH? Pastor, alikuwa anasema yeye ni pastor, eh? Mimi so, Si ulisema wewe ni pastor? Eh, mimi ni mhubiri. Wewe ni mhubiri? Mhubiri ya kuuza kuchimba chimba binadamu ama kufanya uhalifu. Unahubiria watu mambo ya uhalifu, si ndio? Mambo mazuri. Mambo mazuri? Eh. Yes. So nataka tuelewane hapa in this case. Kijana? Cha kwanza ni umesema jina yako ni? Derito Nduati. Derito Nduati. Oh, when in Duati. Mm-hmm. And remember that name.
So you are the victim. The victim. Wewe majina kamili? FH. FH. Hiyo ndio iko kwa kitambulisho? Eh. FH ndio iko kwa kitambulisho? Frederick Simon. Frederick Simon. Simon. Victim. Any the main suspect, eh? Main suspect. Uh-huh. Wewe mama? Eunice Mbugwa. Eunice Mbugwa. You are also a main suspect in this case. Suspect. Yes, mama. Bwanako, ulipea huyu vile ulikuwa unasema? Bwanangu nilipo. Walitoka na yeye. Walitoka na yeye. Kutoka wapi? Kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba. Unajua penye yako sahi? Bwanangu sijui penye yako. Ako mzima ama ako hai, ako amekufa? Mimi niliona tu kwa message. Kwa message kwa amekufa? Nitumia. Sasa mama, kama uliona kwa message, ulireport hiyo kesi? Si kureport. Au kureport. Kwa nini huku report? Juu ni message. Message itareport tu ovyo. Ulimfuata, ulimtafuta? Si kushughulika. Au kushughulika. Sasa mzee, nataka tuelewane na hata wewe ujibu maswali ambayo tutaenda kuuliza. Sawa? Sawa. Huyu mama, huyu Eunice, alikupea bwanake? Alinitia. Alikuitia? Alikuitia bwanake ufanyie nini? Ile alikuwa anataka. Alikuwa anataka aondolewe. Aondolewe kwa njia gani? Karibu na yeye. Karibu na yeye. Jua alikuwa amemchokesha. Aondolewe tu karibu na yeye. Na hakusema uliwe. Alisema? Yeye maisha yake hataki kumuona. Sasa wewe maneno gani ya mwisho ambaye alikuambia? Nani? Yenye inaweza tumiwa in the court of law iki kwa hii mambo ya uaji. Umeambiwa ukuje uondoe, right? Then after hiyo kuondoa ama before uondoe, umeitwa kazi. Alikuambia uue ama usiue? Alikuwa anataka auliwe. Auliwe. Na hiyo ndiye alikuambia. Unaweza simama na hiyo? Mama, ulisema uliwe? Nilikwambia uue. Nilimwambia ondoa. Hiyo alitumia akili yake. Nilimwambia niondolee huyu. Mse Josephat. Mse Frederick. Yes. Nataka ujidefend kwa huyu mama. Kwa maana kile ambacho nitatoka nayo leo hapa, hiyo ndio nitatumia kama ripoti. Alisema yeye ni muondole na hataki kumuona tena. Kwa hivyo aende auliwe. Ameweka hiyo yake. Hiyo ndio maneno yake. Vizuri. So in short, all of you collaborated. No. And you are now the main suspect because ulisema hivyo. Wewe ndio ulituma. Wewe ndio ulituma. Na tukaagana utanipatia kipande ya shamba. Nikikufanyia hiyo kazi. Ni kweli? Ni kweli uliagana na yeye? Shamba alisema nitampea akifanya kazi yake akiniondolea. Akikuondolea. Uwe aondoe. Shamba iko na dhamana ya pesa ngapi? Niko na shamba kubwa. Shamba iko na dhamana ya pesa ngapi? Mamilioni. Mamilioni. Hiyo yenye ulikuwa unaenda kumgawia ilikuwa inataenda kutosha dhamana ya pesa ngapi mzee? Uliyeye ulikuwa na alikuwa anaenda kukupea? Ilikuwa ya milioni tatu. Milioni tatu. Shamba la milioni tatu. Mama, unasema ukweli. Unasema ya kuwa. Ulimuambia aondoe. Sijakata. Tunalewana? Sijakata. Na, ukiwa umeambia mtu aondoe kitu. Ama aondolee wewe mtu kutoka kwa bomo lako. Unampea kipande cha shamba lako la dhamana la
milioni mbili. Hiyo ni kidogo sana kwangu. Hiyo ni kidogo sana. Naeka 300. Saa kuondoa tu mtu tu peke yake hivi nikitoa huyu mtu pale nje unaweza nipea milioni 3. Hiyo ni change. Millions ni change kwangu. Right. Mbona tuondoe sikusema uwe. Aondoe. Hapo tumemaliza ni wewe you are the mastermind who orchestrated the killing of your husband. And the, in that case there is no compromise about it. Kuna evidence yote nisema tia au. That evidence because yeah, wacha nikwambie mama. Mama nataka tuelewane. Na unakaa na kiburi sana. Na nataka hapo tuelewane. Tutaelewana? Sema. Nataka ukubali kuwa uliambia huyu mzee au awe bibi bwana. Wow. Eh. Senior, kuna wakati mwingine mimi sichezangi. Juu hapa siko nilikaa hapa chini. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini haraka. Kwa maana hatuko kwa mchezo hapa. Kaa hapa chini haraka. Ofisa, funga hiyo. Sisi tukisema utasema. Sisemi. Eh? Utasema. Eh, mdini la lawyer wangu. Sisemi. Mmoja lawyer akuje. Lazima mmoja lawyer. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Siku sema hivyo. Ataongea senior. Ataongea wachana na huyu. Ataongea vizuri. Yes. Ataongea vizuri. Unajua huyu anafikiria afisa ni watu wa kunini. Mimi ndio lawyer wangu. Eh? Sisemi. Wewe afisa shika nini hapo? Sisemi. Hapa tuko mchezo. Sisemi. Oh. Tusema hapa. Sina finger hiyo nini? Utaongea. Bwana niseme. Utaongea. Wewe ndio ulifanya wewe ndio ulisema si ndio? Si wewe ndio ulisema? Wewe ulisema wewe. Sema. Ongea ukweli. Wewe ndio ulisema si ndio? Wewe ndio ulisema. Wewe ndio ulisema. Wewe ndio ulisema bado ukubali si ndio? Ulisema si ndio? Ulisema sema. Niseme kwanza. Ulisema acha mambo ya kuongoja. Ngoja nini hapa? Ngoja nini? Eh? Wewe. Nilisema. You men force nilisema. Hakuna kitu kukuforce hapa. Nilisema. Hatunakataa ati huku sema nini akauliwe. Manifold. Kaa huko chini, wewe kaa huko kwa kiti. Yeah, yeye anasema bwana judge. Yeah. Wewe. Ulisema unakataa maneno. Sasa ulisema. Tunamaliza tunasema hapo ni wewe ulisema mzee Frederick awe bwanako. Hiyo ni final. Mimi ningejuaje anakusubua. Si wewe ndio ulinitafuta. Wewe mzee Frederick. Wewe. Acha hata wewe kukua na mdomo, acha ujinga hapa. Wewe. Mzee Frederick. Yes. Hii kazi mnafanya na kina nani? Hii kazi tulifanya na hiyo hati yangu ya mkono. Wewe mimi sio mtu wako wa mkono. Wewe ni mtu wa mkono. Sina kupea kazi. Huyo mmefanya na yeye for how long hii kazi? Sasa tuseme ni kama miaka 2 sasa. Miaka 2? Eh. Alikuwa anajua unaleta watu na kushika. Eh yeah, alikuwa anajua. Alikuwa anajua hata kichu. Wewe ulisema wewe kazi gani ni gani? Wewe acha kuongea hapa. Ulisema kazi yako ni gani? Kazi yangu ni kupewa kazi na kuchimba. Kupewa kazi gani? Ya kuchimba? Ya kuchimba. Ulikuwa unajua kitu yenye nashikwa? Hapana. Haukuwa unajua? Mzee? Yes. Alikuwa anajua kitu yenye unaenda unafanyia hilo shimo? Eh yeah, alikuwa anajua. Kijana nataka uongee ukweli. Ulikuwa unajua kitu ambayo ilikuwa inawekwa kwa hiyo shimo? Mimi sikuwa najua nikitoa kazi ya kuchimba mbasi. Eh. Eh. Mtu akikupea chakula ukule. Eh? Nikileta chakula hapa. Unakula ukiwa umefunga macho au umefungua macho? Si. Uwezi jua chakula yenye unakula? Lazima ujue. Lazima ujue. Eh. Wewe. Wewe ndabi. Ukana yeye hapo nje ofisa. Ofisa nini hapo nje? Ha? How comes unataka kusema aujui kitu ambacho ilikuwa inawekwa kwa hiyo shimo? Nimekuja mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ofisa ukipewa. Mumesema mumefanya kwa miaka mingapi? Miwili. Ulikuwa unachimba na kuenda? Mimi hajanipea kazi miaka miwili, acha kudanganyana. Eh, umefanya na yeye kazi miaka ngapi? Ameniambia nichimbe tu, amenipea kazi mara tatu. Mm. Si mara hiyo tatu ni miaka 2. Sasa miaka 2 kuna ofisa kuna difference ya kupewa kazi miaka 3, miaka 2 kufanya kazi mara 3. Unaona? Sioni kwa muda wa miaka 2. Jambo ni kwa mara 3. Nataka tuelewane hapa kwa maana kitu yenye sipati hapa kwenu ni moja.
Unasema kuwa unasema kuwa ulikuwa unachimba na ujui kitu inawekwa. Hapo ndio kuna kitu ambayo ina fish, there is a fishing thing there. There is something fishy there. Oh, something fishy. Eh. Mm. Nataka uniambie how comes unaweza chimba kitu kuchimba. Na uko, unachimba kama ujui kitu yenye inawekwa hapo. Unajua yeye kulingana na yeye ukilipia kazi. Ulikuwa unachimba wakati gani, saa gani? Ataniambia tu ni. Ulikuwa unachimba usiku ama mchana? Ataniambia hata mchana. Hata mchana, mara ngapi umechimba mchana? Mara mbili. Mara mbili. Yeah. Na wakati ambapo ulisaa chimba ulio huko unakaa kuona kitu inawekwa. Sasa unajua ananiambia ni chimbe na anakuja na anamuonyesha mahali. Kijana utaongea ukweli? Hiyo ndio kweli. Ha? Hiyo ndio kweli. Mzee. Yes. Nani mlikuwa mnatumia kuweka hii nini mwili ndani ya shimo? Huyo hayuko. Huyo hayuko? Eh. Huyo huyo alikuwa anajua kitu yenye unaweka ndani? Alikuwa anajua juu. Wakati ukichimba hiyo mashimo, kesho yake anapata imezikwa. Si alikuwa anajua ni nini iliwekwa. Sasa mtu nataka nikuulize swali bado kama ni nini hivyo. Wakati ambapo umempea kazi, ulikuwa unakuja na mwili ikiwa hapo ama mwili kama iko hapo? Mwili haikuwa hapo. Haikuwa hapo. Eh. Ulikuwa unamwambia ni kazi gani unafanyia shimo? Nilikuwa namwambia kuna kitu tunakuja kuweka. Anafanya kazi ya kuchimba, mimi nachimba. Eh. Eh. Hivyo ofisa. Si hata wewe ulikuwa mwerefu na kazi. Is there any day yenye ulikuwa umeraise suspicion to the villagers or to the kijiji people that there is something which is happening here yenye sioni kama iko sawa? Is there any day that you made any report? Mimi sijareport mahali kuhusu hiyo kazi. Eh. Ulikuwa umesema the other time shamba ilikuwa shamba ni lenu, si ndio? Mtu anafanya kazi kwa shamba lenu, you don't report and you are also unajua ofisa ukitaka pesa na unapewa kazi tu rahisi ya kufanya. Uko na wazazi? Fanya tu. Uko na wazazi? Lakini shamba sasa umewendi una wendi umepewa nafasi ya kulinda hiyo shamba. Wendi unalinda shamba. Sasa huyu mtu anakuja anasema chimba, unachimba. Eh? Did you go to the nini of land? Umejua unaweza fanya mtu anaweka kizingiti even the boundary there kama ujui wewe unamchimbia. How are you going to defend yourself? Kama wendi unakuwa the first person who is even making those boundary nini? Eh? Mimi hiyo mambo siyajui kwa sababu hata ukiniambia kijana yalani. Kijana, nataka unisikize. You are also in this. Nitakuwa mwenye ako in this. Unajua hata history ya kusema ati mtu amewekwa kwa gunia amezikwa, mimi naisikia sahihi. You are also kwa in this. Hakuna the way that you can remove yourself from this net, my friend. Kwa hivyo ni hakuna wewe ulikuwa hapo. Sasa wewe unajua kuwa hii kazi inaendelea na kwanza kwa shamba lenu. Hauna marafiki? Niko na wao. Uko na marafiki? Hakuna rafiki mwenye ungeambia kuwa kuna kitu inafanyika hapa? Mzee ananiambia wewe tuchimbe na hiyo mambo iishie hapo. Iishie hapo. Alikuwa nakutisha? Alikuwa nakutisha? Kuna wakati nyingine nimetry kusema niende. Sasa ukitishwa, that is the time yenye ulikuwa unafaa raise the complaint to the people. Unajua mtu akifuta. Then inaonekana hata pale kuna pale ulitudanganya. Kaa hapa chini kijana haraka. Kaa hapa chini. Utaongea hapa. Utaongea. Utaongea. Utasema ukweli, sawa? Hapa kuna mchezo hapa. Utasema ukweli. Utasema ukweli. Hata kuna mahali nyingine tulienda, nitaonyesha. Wapi hapo? Hapo chini. Amuka ongea haraka. Amuka useme huko haraka. Eh? Kijana, huyu unakaa jehuri, si ndio? Hapana. Hapa kuna ujinga. Kama kazi yenu ni kuua watu na kuchimba, utasema. Mimi sijaua ofisa, mimi ninapewa kazi ya kuchimba tu. Wewe una involve? Ikiwa umefukuza kuku kushika kuku, si hata wewe umeua kuku? Hapana, mimi sijaua mtu. Eh? Ni vile huyu sometimes ananithreaten. Anakuthreaten, that threatening ndio nilikuwa naongoja. How can someone threaten you
tena shamba ni lenu. Ana kutreten kwa shamba lenu. Hiyo ni ujinga gani? Maybe, eh? Na tena unakosa kuambia watu. Sinamaanisha hata wewe una nini? Hapana. Unakulia damu ya watu, si ndio? Mimi sijaua mtu. Wewe mzee. Yes. Nataka uongee hapo tuambie ni watu wangapi umechimba? Na hii kazi mnafanya na kina nani? That is all. Na utaongea? Hata hiyo pesa ulikula, unajua ilikuwa imetoka kwa huyu mama. Mimi siwezi jua kama imetoka kwa nani. Wewe nimekuuliza swali, sitaki mimi nimekuuliza swali. Ukinipea pesa sijui kama imetoka. Upatia. Wewe kwanza wewe nyamaza. Wewe kwanza nyamaza. Umeulizwa, acha maneno mengi. Hiyo swali mimi najibu. Unataka nijibu aje? Unataka kujibu swali. Sababu utaleta. Kwa watu maneno. Hata kama ni fugu. Beba msalaba wako. Beba msalaba. Sababu utalipatia. Utaleta. Siwezi. Wewe unajua kwanza huyu mama yako. Umelala ndani kwa shamba yako. Hata wewe ukae vizuri. Hata wewe ukae vizuri na mama yako. Sasa unasema wewe na wewe ulikuwa na yeye kwa urafiki. Kana huyu silaja na yeye. Urafiki gani? Saa hii. Nyinyi ndio wamama wenye wana nini watu mnaweka watu kwa mtego mnaacha. Ndio unaanza kulinda. Wewe hata hiyo bondi yenyu umetoka nayo. Hiyo bondi yenyu umetoka nayo tuone utatokea wapi. Hai? Mimi sina hata kesi hapa mimi huyu. Oh, hauna kesi. Kesi ni yako. Hauna kesi. Kesi ni yako wewe. Kama ungenipea kazi. You are answerable. Haingefanyika. Na usitumie akili ulikuwa unafanya kazi gani hiyo? Si bora pesa. Common sense wewe. Si bora pesa. Unasikia? Ni yeye. Nani alimpea kazi? Si wewe ndio mdogo. Umeua na yeye. Huyu. Wewe mzee nimekuuliza swali, nataka unijibu. Hii kazi mnafanya na kina nani? Huyu na huyu. Mimi acha kuniweka hapo mimi. Huyu mnafanya na yeye. Nimenini? Au wengine wenye wako hapa ni akina nani? Kwa naitwa Mutesia. Mutesia? Mutisia kasi yake ilikuwa kasi gani? Transport. Wewe ni mtu wa transport? Mwingine tena? Mutisia anakaa wapi? Ako tu town. Town gani kijana? Wewe mzee. Ya Karedudu. Ni wapi? Katundu? Karedudu. Hiyo ni sasa side gani hiyo? Nasema hiyo. Nani tena? Hakuna mwingine. Hakuna mwingine? Namaanisha mlikuwa mnawasiliana tu hivyo. Na kuna ile hizi nini hawa mwili. Hii kazi malipo ulikuwa unapata tu kwa mtu ambaye amekupea ama kwa hizi mwili kuna kitu ambao ulikuwa maybe unatoa viungo vya nini? Mnafanya hii biashara kutoka nini kwenda nje? Kuna viungo vya mili ambayo mlikuwa mnatoa? Hapana. Ulikuwa unashika tu mtu venye yako? Ulikuja kujipata aje kufanya kazi biashara kama hii? Mr. Frederick. Hiyo kazi hawa watu ndio walikuwa wanataka nikuwe na hiyo tamaa. Sisi ni watu. Mimi ni mtu. Kama wewe. Na wengine hawa wako hapo. Mnafanya na wamama na wababa wengi hiyo nini? Wengine hata ni wasee. Wanawadhulumiwa na mabibi zao. Juu bibi anataka kutawala. Au bibi akitaka kutawala anaamua kumaliza bwanake. Sasa ndio huyu pia alikuwa ndani. Unaweza sema au wenye wamewahi kukuletea kesi unaweza wakumbuka wenye ulimwahi kumaliza watu wao? Hapa hiyo ana huko mbele sikubuki. Watu walikuwa wanakupata aje? Walikuwa wananipata tu huku kwa mtaa. Na wanajuaje wewe unafanya kazi kama hiyo? Sasa tukifanya na mtu kama huyu, akienda akiongea na bibi mwingine ama mama mwingine, akisema ako na shida huyu anamuonyesha, acha nikuonyeshe. Hebu muulize vizuri aongee zake. Nani alikuambia? Nani alikudirect? Wewe ulisema huyu ulisema huyu mlitoka na yeye nini ukiwa bado mko shuleni? Hiyo ndio urafiki ilianzia. Mwambie mtu yote mimi alinifanyia kazi yake pekee. Wewe mzee, umewahi shikwa hata siku moja? Kuna wakati nilikuwa nimeshikwa. Umeshikwa juu ya nini? Ilikuwa tu
inasemekana muliondoa. So hii ni kesi yako ya pili. Hiyo haikukua ukweli. Hii ndio ya ukweli. Hii ndio ya ukweli. Eh. Na hiyo hukufanya. Hiyo si kufanya. Eh. Mzee, how do you feel when you take away the life of somebody? Life aje? Ukiwa umeua mtu, unajisikia aje? Mimi sina kitu nasikia. Eh. Uko tu sawa? Ule yako na furaha ni huyu. Ameondolewa. Mimi ndio nakuuliza. Oh. Wewe ukiwa umetumwa kumaliza maisha ya mtu, maisha ya binadamu mwenzako, unajifeel aje wakati ambapo umekuja sasa umeshamaliza hiyo kazi? Hivyo tu. Eh. Eh. Uko na familia? Eh. So mzee, yes. You are the main suspect in this case, together with Madam Eunice. Do you get me? I could get. And in this case, you cannot defend yourself. And if there is a way that you can defend yourself, you are allowed. Mm. Are you getting me? Yeah. You are allowed. Mm-hmm. But here, you will not defend yourself here. But what you can do is when I will be giving out the report, report ni hiyo. Itaenda kwa kotini. I'll give out my comprehensive report. Mm-hmm. And that is where you are allowed to defend yourself. Mm-hmm. Now, what I want. Kijana umesema penye ulituambia tuchimbe si hapo. Mm. Kuna bali ingine sasa nasema ukweli. Excuse. Pauline. Hii mambo mimi sio muaji. Mm. Nilikuwa napewa tu kazi. Mm-hmm. Hakuna haja ya... Kwani kuna kuchungulia na kufanya? Unasikia huyu hata vile anaongea inaonekana makosa yake iko. Si kama mimi ameniletea kitu yenye hata sijui ni nini. Mm. Wewe shida inakupata juu ya nini? Unachimba kwanza ardhi yenu, that is your own land, yenye umepewa uchunge. Mtu anakuja na idhini yake, anakuamrisha chimba hapa na unachimba hapo. Ukichimba hapo si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Again, you are being threatened na unanyamaza. Inamaanisha kuwa you are involved in this case. Totally. Siwezi kuwa involved. Why didn't you report? Huyu mtu alikuwa anakaa na wewe? Anaishi na wewe? Unaona hata ile kariji yako na hapa ya kusema hiyo mambo yote. Hata wewe mtu mwenye ajuani na hii mambo yenye unafanya, akikuthreaten atakufanyia kitu mbaya. Mm. So you decided to keep mum. Nilinyamaza tu. Mm. Na uendelee kufanya hiyo udhaifu, si ndio? Mimi sikuwa najua kama akikuja leo kesho atakuja tena. Mm. Then wakati ambapo alikuja, alikuja mara ya kwanza ukachimba. Unasikia iko tano. Umeanza kunithreaten mara ya pili. So wakati ambapo alikuwa anakuambia uchimbe, unajua ulikuwa unachimbia nini? Sasa unajua hata mtu anaweza chimbia azike nguvu yake, hataki ama mbwa kitu kama hiyo. Mm. Alafu ni kwa kamsitu. Unaona sasa, unasema tu. Sawa, wewe wakati ambapo alikuomba land, wakati alikuja kuchimba, alikuomba? Alikuomba space ya kuchimba? Aliniambia nichimbie mahali. Alikuomba kama mwenye land? Juu wewe ndio ulikuwa mwenye, wewe ndio mwenye ardhi. Mimi sio mwenyewe kabisa. Na si wewe umeachwa uchunge? Na wazazi wako? Aliniambia nimsaidie mahali. Ukamsaidia kwa mara ya kwanza? Mara ya pili? Nikamsaidia na akaanza kunitishia. Nini lileta hiyo kukutishia sasa? Ndio nilikuwa nataka kujua ni nini anafanya na hapo. Mm. Sasa kutaka kujua, nikaona hasira inataka kupanda yake.
akaanza kunitreatena akiniambia nisiwahi sema mimi kama hapo tumeshaichimba. Alafu unajua nikichimba hakuna mtu ataniuliza. Hata akiniona. Nachimba tu na naacha. Wanakuja na kesho yake nikikuja kuangalia napata pameshazikwa. Unasikia hata anasema kuna mtu mwingine sijui anaitwa nani. Sasa inaonekana huyo ndio wanakuja wanazika na yeye. Wanazika na yeye. So kosa yako the mistake that you did, you didn't report the case even after being officer. Hakuna vile mnaweza deal na yeye juu kwa sababu yeye ndio ananitreaten. Sasa anakutreaten na alali na wewe. Kwani alikuwa amekuteka nyara? Alikuwa amekuta wewe mzee umewahi mteka nyara? Hapana. Wewe umewahi tekwa nyara na mzee? Hapana. You are walking free, si ndio? Freestyle, eh? Siko free ni kumesha nishi. Ah, not really. There before. Si ulikuwa free? Yeah, after kuchimba ulikuwa unaenda kwenu. Hapo kwenu si kuna bibi? Bibi yako anajua? Ajui. So you are also among them. Lakini anajua na kuna kazi nape. Napewa kazi na watu wengi. The threatening after being threatened. Alikuwa bibi yako anajua? Hapana. Hakuna mtu the closest hakuna closest friend mwenye anajua, si ndio? Yes. Yes, Mr. Senior. Yes, sir. Unajua mkubwa, nimekwambia leo Katumbu kananipeleka. Inakupeleka mbaya. Ndio maana nakaa behind the scene. Atakapoona tu. It is good sometimes juguo sa zingine mnakuwa na nini hapa at least. Eh? So, sio nilikuwa naona. Huu kijana anaenda kutuelekeza. Kweli. Na isikue mzaa. Ndio anisha. Isikue mzaa. Unanielewa? Yes. Isikue mzaa. Na nimerudia isikue mzaa. Umenielewa? Isikue nini? Mzaa. Ama umefurahia vyenye umesikia na umo na tubo? Hapana. Na kunywa dawa nipone. Mkubwa. Yes. Hawa watu hata wacha watupeleke sahi. Yeah. Before giza ingie. Watupeleke, tuende tuone. Kama tunaweza pata penye huyo alichimbwa. Na tumuokoe tu wapewe waza nini the familia huyo mamake aende mzike sasa in a decent burial. Si ndio? Yes. Binadamu hawezi tupwa kama umbwa. Kweli. Yeah. Yes. So I think we can do that. Okay, thank you. So guys, let's go. Wewe maafisa wako nini? Maafisa, gari walete hadi hapo kwa rika nini? Ama tutumie hapo. Ah, yes, exactly. Tutumwacha tutumie nini? Ni hata hiyo ya nini nimeambiwa imeenda. Hiyo ya ofisi.